Te quedes en Lima, sabía que le dije cuánto. Safi, y yo siempre di un brother, yes. Y yo siempre, sabía que padre, Safi, fuerte ver, Safi. Y yo siempre le quise para te quedes en Lima, Missouri, sabía. Te quedes en Lima, Missouri, sabía. Safi. Kabla tujafika shambani zetu niombe kuzungumza. Very nice. Naomba nizungumze maneno mawili na wewe. Umati huu ndani ya ukumbi huu una watu zaidi ya 250. Leo ni siku maalum kwa ajili ya Very Nice. Tarehe 28 mwezi wa 10 unaweka historia ambayo hakuna mtu mwingine ataweka mwenye jina kama la kwako, lakini mwenye shefu na ungo kama la kwako. Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi nilaza. Kando ya bonde la uvuli wa mauti, yeye huniishi na kuniongoza. Very Nice, naomba nikuambie. Nirudi kwenye Zaburi ya 121. Biblia inasema, nitainua macho yangu juu nitazame milima. Msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Unakwenda kuanza maisha ya ndoa. Umetangaza vita na shetani. Very Nice. Shetani amekutangazia vita. Wako watu wengi ambao wanatamani kufunga ndoa lakini hawana bahati ya kufunga ndoa. Lakini wapo wengi wanatamani kuingia na kukanyaga madhabahu ya Mungu lakini hawana nafasi ya kuipata nafasi hiyo. Very Nice. Biblia inasema mwanamke mwema hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, bali mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Leo tunakusenda familia Shayo, tunakupeleka sasa kwenda kuungana na familia ya Kitali. Mambo mawili: mpende mume wako, mheshimu mume wako, mjali mume wako. Akichoka amechoka, mpokee, uingize ndani, mbariki kwa maombi na kumwombea. Very Nice, naomba nikukumbushe, ndoa sio jambo la mchezo. Ndoa ni vita kati ya shetani na mwanadamu. Mume anaporudi akaingia ndani, kama amekasirika, mbariki kwa neno la Mungu. Mwambie Zaburi 21 inasema, nitainua macho yangu, nitazame milima, msaada wangu uko kwa Mungu. Biblia inasema, msaada uko kwa mama. Biblia inasema, msaada uko kwa kitali. Biblia inasema, msaada uko kwa mashoga ya rafiki. Biblia inasema, msaada wako uko kwa Mungu. Naye Mungu ndiye atakayekuongoza na kukupa watoto zaidi ya 1,000,000. DJ Ibu, fuku watu. Hey! Tell me!